Jambo ambalo ni la muhimu na maana katika siasa zile ambazo tunaendesha kwa sasa ni jambo la upigaji wa kura, ambapo chama cha Wiper kimejitokeza hapa Kitui kusema watu wa Wiper tu peke yao wapigiwe kura kutoka gavana mpaka kule chini kwa MCA. Na mimi naona hiyo ni matatizo makubwa, kwa sababu wananchi wakifanya namna hiyo watapatiwa viongozi ambao hawana imani na wao, watapatiwa viongozi ambao wana imani na vyama. Kwa hivyo chama chochote kile akita kusaidia wewe mwananchi kupata chochote kile wanataka, kama ni basari, kama ni maji, kama ni youth na kadhalika. Kwa hivyo mimi ninahimiza wapigaji kura wa Kitui County wapige kura kulingana na vile wanajua kiongozi atawasaidia, wala sio vile chama fulani kinataka tupige kura. Tunaona watu wa Wiper wanasema ati wapigiwe six piece kutoka juu mpaka chini, lakini hiyo iliisha kitambo, sijui wanaishi dunia gani. Hapa hata Wiper ina nguvu hii Kitui yetu, sasa nani atawapigia six piece? Na hii maneno ya kusema wewe uko huko juu ati uko na chama, unaenda unaambia watu ati hii ni chama yangu, yule ndio unapigia kura. Ah, wananchi wa siku hizi wako na akili na wanaangalia mbele, na kila mtu sasa, wananchi wanajua haki yao. Na vile sisi kwanza kaunti ya Kitui vile tumepelekwa nyuma na hii kaunti na hii chama inaitwa Wiper hizi miaka kumi, vile tumedanganywa na hii chama inaitwa Wiper ikatuingisha kwa opposition mara mbili, sasa tunasema wakati umefika sisi Wakamba na watu wa Kitui tuingie ndani ya serikali. Na tunajua, kila mtu anajua yule mtu ako karibu sana sana kuchukua hii kiti ya upresident na kuwa ndani ya serikali ni chama ya UDA na William Ruto. So hakuna hii kitu inaitwa suti, ni tu intimidation ya watu wa Wiper, na walizama kitambo hawako. Kuna tumesikia party leader wa Wiper anazunguka akikambeni akiwa na watu wake wa Wiper, yeye mwenyewe asimami kitu chochote, lakini vile anaambia watu voters wapige kura ya suti. Hiyo nataka kusema watu wa Kitui na watu wa Kenya, suti ndio iliharibu imeharibu siasa za mwananchi wa Kenya. Suti ndio imeharibu uongozi, na pale tumekuwa tumepotea njia mara nyingi wakati tunapigia watu wa chama moja. Hakuna siku chama itakunyengea barabara. Kama ni mtu umeangalia, umemchunguza, mkaona ni kiongozi mzuri, mpatieni kura, mpigieni kura, lakini mambo ya chama tumekataa kata kata.